Because this problem of fisheries is not just about the young. It is not about women. It is not about, you know, any specific people. It is about everybody. For fish, kile tunahitaji ni pahali kidogo tu, na tunaweka samaki hapo, na tunaendelea kukula, na tunaendelea kuuza, like our, you know, our fun people walituambia. Therefore, I want to make an appeal. Hata kama this Tharaka Nithi, and in fact, generally the whole Meru, haijakuwa pahali ya samaki, nataka kuomba ya kwamba, we embrace fish farming. Because fish farming is the way to go to eliminate ill health, to eliminate poverty, to eliminate discrimination. Kwa sababu wewe unasema wewe ni mtoto, wewe ni mama, this kind of thing. Fish farming, aquaculture, is the way to go. And I want to encourage us to embrace it so that we can kick out poverty, we can kick out malnutrition, yeah, amongst ourselves. Fish is very nutritious. Like somebody said, the omega 3 ile tunanunua kwa duka pesa mingi sana inatoka kwa samaki. Kwa hivyo tukiwa na samaki kidogo tunakula, ubongo wetu unakuwa mzuri, like tuliambiwa na the fine people, and I think it is the way to go. I want to encourage ourselves to go the fish way.